matanga. Kuna nini? Matanga inayo pango, ama kibo kinacho pango. Hii wakati watu dodo kikula chakula ama nyama kwa dodo, hiyo dodo hakikisha umepigana naye mpaka ukaishia. Bwana asifiwe sana. Amen. Nitafundisha. Nafikiri na basic crusade tatu niko nazo zikisha, nitatulia hapa, nitakuwa nafundisha kuataki dodo na kupigana na dodo na kuitafsiri dodo. Sawa? So inamaanisha wewe uombe sana. Kuna mtu wa familia, si lazima ikuwe wewe, wewe tu ni kufunuliwa, kuondolewa, kuna lineage, lakini kuna mtu anajaribu kuitwa, na si kuitwa aitike, hii kuitwa, ile kuitwa ingine, sema amen. Yani, akupe. Umenielewa? Ndio hiyo matanga na shelehe unaziona. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ataweza kukubariki. That is the spirit of death. Spirit of death. Hallelujah. Uzuri kama ungekula ile chakula wewe ndio ungeita. Lakini sasa sio wewe, inaonyesha kuna mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Umenielewa? So unaomba, na kama unakuwa yote hiyo dodo, utaona ilikuwa na uoga mwingi. Uoga mwingi kabisa mpaka unashindwa. That is the spirit of death. Yeah. Another one. Sasa tuchukue wa mwisho, sio?